ومعلوم أن الحجاب الشرعي له شروط جامب أمبال لفهميك كوا حجاب يكشريا إن مشارت ياك أمبال يوليو وينجي كتفاكينا ماما هوا يفهام مشارت كما هايا كنا مهم كواو كيفهام. وقد ذكرها العلامة الألباني رحمه الله تعالى في جلباب المرأة المسلمة. العلامة الألباني أميتاج مشارتها كتك كتاب شاك جلباب المرأة المسلمة. وهذه الشروط هي: أولا استيعاب جميع البدن. نما شرطي كما يفوتان شرطي لكوانزا ni lazima ile hijab iwe itafinika mwili mzima kuanzia kichwa kwenda chini mwili mzima. Leo watu ndio waita jilbab, sio? Yani anza kichwani yashuka katika mwili yamfunika. Isti'abu jamii albadan. Wal Albani rahimahullah يرى أن الوجه والكفين ليس بعورة. الشيخ الألباني رحمة الله عليه يوين لك وقولي أكوى أوسو نذيقان جافيويلي سيكتك عورة، لكن أساوني عورة أساوكواني عورة أساوكو أكون سيمو إنه منفتيني منموم زايدي ومنمك كما أسواك سمتو كم تزام منمك أوسو ليو يوبين داما يوكريهيك ساساكوانيني فيني كو ميقو سيفيني كو أوسو ambapo miguu mtuweza kuyaona habari hapo, sio? Lakini ule uso ndio sehemu inayovutia, na wanaoviona wamemrudi Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika masala haya, ingawa yeye amekwenda kwa kauli hiyo, lakini ni kauli marjuh. Sharti la pili, alla yakuna zinatan fi nafsihi, isiwe ile hijab itakuwa ni pambo, yani binafsi yake ile hijabu ni pambo. Na leo nyote mkubaliana na mimi kuwa wanawake huvaa mabuibui ambayo yahitaji mabuibui juu yake. Kwa kweli ukiwaona baadhi ya wanawake walivyovaa lile buibui lilivyopambwa kiasi cha kuwa lile buibui lahitajia kuvaliwa abaya juu yake, yani mpaka wamefikia hadi leo kuwa lile abaya pengine laweza kumbana yule mwanamke kisawa sawa, mpaka kamba wengine wakatengezewa ya kufunga ili izidi kumbana ile abaya, waliyadhu billah. Ni mambo ambayo yako, so mwingine akwambia haya wayajuaje? Yako tu barabarani, kila mahali utayaona mwanamke amefunga kiunoni, yani abaya ameivaa kisha kiunoni amfunga na kamba. Hujaona kitu wewe bado, hili labda la kuziba, ngoja nikuonyeshe, kisha yuvaa namna hiyo. Sahii ni abaya ama ni nguo ya kuvaa ndani nyumbani? Na hata nyumbani pia wakati mwingine ni ukosefu wa heshima ikiwa kuna watu ambao si katika maharim ndani ya nyumba vaivi. Kwa hivyo maabaya kama haya wanawake wachunge, wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, lile jicho la mwanamume analokuangalia likamsababishia yeye kuingia katika fitna yaweza kuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukughadhabikia wewe mwanamke, ikawa ni kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi njia ya kuelekea peponi kwa mwanamke ni sahali sana. Lakini pamoja na hayo Mtume za sallam asema, wa raaitu akthara ahli an-nar an-nisa, wengi katika watu wa motoni ni wanawake, pamoja na kuwa mambo yao ni sahali, hawakuwajibishiwa salatu al-jamaa, wakiwa katika ada yao ya mwezi hawaswali wala hawafungi, wakishamaliza ada yao ya mwezi ndio walipa som, hawalipi swala. Kuna mambo mingi sana wanawake hawana jihad ya kupigana vita, mambo mengi sheria imewafanyia sahali wanawake. Lakini tizama, nani atajua kama mimi fulani na mimi mzuri? Watajuaje mpaka na mimi niwaonyeshe? Sio ni fitini vijana kila ninapokwenda, kisha ukikosewa heshima sema hawana heshima. Wewe huna heshima tangu utokako, mtoka nyumbani huna heshima. Hivyo ulivyovaa ulikuwa wewe watarajia nini?
mambo ya balaa yakafanyika katika mabarabara haya. Nas'alullah al-afiyata was-salama. Sharti jingine, an yakuna safiqan la yashif, iwe ni nzito, haionyeshi. Na leo tumeletewa maabaya wayaita nini, television, sio yaita nini, yani niangalie transparent zile, akitembea yuonekana mpaka ndani. Eti na yeye mvaa buibui anatoka nyumbani, eh? Atakaheshimiwe yeye akienda barabarani kuwa ni mwanamke amvaa buibui na yeye. Lakini laonyesha kila kinachohitajika kuonekana ndani, yani yeye anachotaka watu waone kitaonekana. Hili pia lipo. Haya si maabaya, hii ni balaa. Na la kushangaza zaidi ni yule baba anayemnunulia mtoto wake wa kike abaya kama hii, kisha mwambia mwanangu hili litakufaa. Dayuth, hawa tuwaita madayuth, yani aridhia uchafu kwa mtoto wake wa kike, kwa mkewe, kwa jamaa zake. Hili la shangaza sana. Yani wewe baba waona haya kumwambia mwanawe wa kike kuwa hili unalolivaa sasa, hii ni munkar, huu ni munkar, haifai hivi unavyofanya. La, kimya. Tena mwanamke kama huyu anajeuri, na kila siku uja na simu mpya nyumbani. Hao muona hawa buibui za transparent hawa, kila siku na simu mpya yeye. Baba naye akimwona, mashaallah, mabruk mwanangu, naona umbeba simu mpya nzuri sana, sio? Anaitoa wapi? Huulizi. Ni ilo buibui ulomnunulia linamletea simu nzuri kabisa. Kisha baadaye ndio kutatokea balaa nyingine zaidi. Mambo yasikitishe, yaumiza roho. Lakini tutafanyaje? Juu yetu sisi kufikisha ujumbe, watakaotaka watafuata, ambaye hataki aendelee. Lakini sote twarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kule au siku ile malakul maut atakapokuja kuitoa roho yako, wewe mwanamke unaifanyia hivyo, sidhani kama utakuwa radhi kwa kile ulichokuwa ukifanya cha kufanya yale unaoyafanya. Ukiingia kaburini utakapoulizwa maswali, utafurahia kwa ulikuwa wavaa mabuibui transparent huko nje na kufitini watu? Na yatosha zile fitna zilizoko. Na mujtama ukitaka kuangushwa, mwanzo watu huanzana nani? Wanawake. Na ndio muona makafiri kikubwa chao wanachokipigia fujo ni kuwa Uislamu wa dhulumu wanawake, na Uislamu umempa haki mwanamke kisawa sawa, kisawa sawa. Utakuta haki za wanawake, hakuna haki atakayetembea uchi kama yule wake alitembea uchi. Sasa sikia uchungu, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Kile wanachokitaka ni hicho, kuwa mbona wake zetu sisi watembea uchi? Siku, kila siku zikisonga mbele, ule uchi uonekana bado haijakuwa, bado akivaa hivi hajakuwa uchi vizuri. Ngoja mpaka mwisho imefikia, hawana hata hisia wakiona watoto wake zao na watoto wao wa kike wako uchi kabisa, wamevaa nguo pengine nza ndani kabisa, eti angwenda kuogelea baba na binti yake. Habari yana. Hivi ndivyo wataka sisi tuwe kesho? Ndio vita vikubwa vinavyopigwa. Oh, Saudi Arabia wanawake wapeleki gari. We watakia nini? Mumewe yuko pale tahta alkhidma, amtumikia mkewe, amtukua mpeleka sokoni, amregesha. Hivi una wivu? Wataka tukue gari apeleke, mara limpigia pancha ukuta mwanamke na buibui lake, atoko na jasho anshika tairi alibeza api? Mara mpata accident huyo baba baika, na mara hivi ashatoa haja ndogo na kubwa, anshtuka kwenye ajali. Ya nini bala hizi? Mwanamke katika Uislamu amehifadhiwa. Mumewe ampeleka na gari yake, kama ni babake, kama ni nduguyo ampeleke. Ikiharibika gari, tairi imepata pancha, dadangu kaa pale, pumzika pale kivulini, wacha mfanyi kazi yangu. Yofungua tairi polepole, aliregesha. Ama yeye atakamwambia, ah, shika hiyo spana, si mtaka sawa? Sio, ashika hiyo. Hii skurubu ivuta vizuri.
koko shindana na matairi alivute lete ile spare, si mtaka usawa? Na huyu mwingine amehifadhiwa vizuri kabisa. Hata wewe ukiwa na mti wako wa kilua maasmini, utaki watu wakile anayepita iwadondoa tu, sio? Huwa maujengea ule mti vizuri, mkauhifadhi, mkautia maji, sio? Ndio mfano wa mwanamke katika Uislamu, aifadhiwa, atizamwa vizuri, kwa sababu kuna mbwa mwitu nje wazunguka tu, mbwa mwitu wabaya sana. Ataka tu kile kikundi cha mbuzi kikose mchungaji tu, kisha uone atakavyofanya. Kilab adhiabu albashariya, katika masharti, alla yasifa shay'an min jismiha lidhiqihi, isiwe ile jilbab italeta wasifu wa mwili wake kwa kuwa ya mbana. Na ndio nikataja leo kuna mabuibui watu hawajaona kuwa yamewabana, na juu yake akatengeziwa na kamba yafunge vizuri ili aonekane mwili wake vizuri, yule mtoto wa kike, waliyadhu billah. Kwa hivyo hilo bado halijakuwa buibui kisheria ya Kiislamu, bado waisabika wewe mwanamke unayetembea na jilbab inayoonyesha tafasil za kiwiliwili chako mwanamke, kuwa wewe uko uchi, watembea uchi barabarani, waliyadhu billah. Pia alla yakuna mutayyaban, isiwe na manukato, mtu akajipiga manukato kisha yuatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahiya kadha wa kadha ay zania, mwanamke anayetoka nje na kujitia manukato ikawa harufu yake yasikilika yahisika na wale wanaume walioko njiani, fahiya zania, huyo amefanya zina, waliyadhu billah. Kwa sababu ndiyo kinachomvutia yule mwanamume, akisikia harufu tu basi bala, shahwa ya mwanamume yaanza hapo kwa harufu, akisikia harufu bala, kama alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tizama zile udhi zinazotumiwa na baadhi ya wanawake, akitoka nje mpaka labda pengine alipita kile kichochoro dakika tano hivi zilizopita, kwa kutajema umepita hapa, sijui ni nani, lakini kumpita mtu hapa, na wasokuwa na heshima watatupa maneno yao. Nafikiri hii ndio yawafurahisha wao, yaani yamekaa wanaume wamekaa, yeye akapita akasikia oya, yeye wafurahi, inshallah fitini wale. A'udhu billah, lau kama ungelijua adhabu unaoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah subhanahu wa ta'ala, si mchezo wallahi. Wacha moto wa jahannam, lile jiko mwanamke analopikia hawezi kuweka makalio yake akaketia pale juu akatulia, makubwa hayo, weka kidole chako wewe ndani ya ule moto, mshumaa tuchukue, weke kidole chako, huwezi kusubiri. Watu waweza kusubiri moto wa jahannam waliyadhu billah, ambapo utachomwa mwili mzima, ikiwa huwezi kuketia ule moto, lile jiko huwezi kuliketia, huwezi kutia hata kidole chako, ncha ya kidole huwezi kuweka. Kef binari jahannam, kwa nini wawe wengi katika moto wa jahannam na wao ni madhaifu hawawezi? Kufar wawaita katika moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu yad'u ila dari salam, Allah subhanahu wa ta'ala watakia khiri, awatakia mazuri. Na hawa kufar yad'una ila an-nar, walingania watu katika moto wa jahannam. Usikubali mwanamke kudanganywa na hizi diayat za kufar, ukawa utakuwa dhahia, ukawa wewe ndio utakuwa kile kinachowindwa. Mwanamke katika asri kama hii atakikana afungue macho sana, achunge, kwa sababu maadui wake ni wengi sana, wanaokuja kwake kwa sura mzuri, kuwa wataka kumfanya huru. Si uhuru, wataka kukutoa katika ile heshima yako Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, wakuweke katika nini?
katika radhail, wakiona mwanamke atembea uchi, atembea na mwanamume huyu mara yule, hii ndio raha yao. Yani hawaoni raha katika nchi za Kiislamu kuwa mwanamke hawekwi kwenye laini, kio kuna wanaume atangulizwa, yeye awekwa amaliziwa shughuli yake, apewe nafasi akakae kando. Hili haliwalipi, haliwapi raha. Wao wataka wakae pale pale kwenye ile laini eh, na yeye akae nyuma yake. Zahma, zahma gani, zahma gani? Hii ndio, hiki ndicho wanachokitaka dhiab, mbwa mwitu. Alla yushbiha libasa ar-rijal wala libasa al-kafirat, jilbab isifanane katika masharti yake na nguo za waume au nguo za makafiri, wanawake wa kikafiri. Na hili utaliona leo lafanyika. Leo utakuta baadhi ya watoto wa kike wakitembea barabarani, ile buibui alilolivaa, ile abaa alilolivaa, pia akunja mkono kama ataka kupigana vile. Ushaona hii? Watoto wa kike wadogo wadogo wamekunja mkono akitembea na kifua mbele. Wewe una nini wewe? Una kipi kikubwa kitakachomtishia mtu? Hakuna chochote cha maana nacho. Ukachukuliwa tu na dereva wa tuktuk akupeleka mbio kama wanavyodai siku hizi wengine, hawana wana balaa zao. Utasikia yomi yomi, mamangu wewe, si ulikuwa kunda nguo wewe hapi jana hapo. Hakuna chochote nachoweza. Jiheshimu, keti na heshima yako. Haya yafanyika katika mujtama wetu huu, na haya yana muhimu sana kwa wanawake kuyafahamu. Mtume صلى الله عليه وسلم amewalaani almutashabbihat min an-nisa birrijal, wanawake wanaojifananisha na wanaume. Yani sisi kila vituko tutataka tufanya, kafiri akifanya jambo na sisi pia tufanye katika mavazi yetu. Na leo imekuwa abaya zatengenezwa na nani? Na kufar. Sasa watazitengeza wao wanavyotaka, wao wanavyotaka. Pia katika masharti aliyotaja, alla yakuna libasa shuhratin. Libasu shuhra huwa dhuhuru shay fi shun'atin hatta yashharahu an-nas, yani ataka aonekane ile nguo yake ni tofauti na wengine, yani yake mpaka watu waseme oh, fulani amvaa haya. Hayapo kwa wanawake, yapo sana. Ako tayari kutoa mapesa mengi sana kwa ajili ya nini? Akivaa nguo yeye ama akilivaa buibui yeye, hakuna yoyote ambaye analo, kisha azungumza ona nsifa, kumbe hajui kama hili la mghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kakuta ndio wengine hutezewa. So, hii hakuna kokote, unique yako tu wewe peke yako. Bei gani? 1050. Akifika kumbe ilikuwa uzwa Kongwea. Akifika harusini akuta watu 10 wamvaa. Wapi? Hai shilingi 100 tu vijitumba vya Kongwea hivi. Ha. Eh, uliambiwa unique, nani ankudanganya? Wangapi ufanywe hivi? Akifika harusini kila mtu anao ile nguo. Wewe unaipata wapi? Uligongwa wewe. Wajinga ndio waliwao Swahili useme, sio? Kwa ujinga wako kutaka kukhalifu sheria, Allah subhanahu wa ta'ala akakuonyesha. Kwa hivyo siwa ni libas shuhra, ataka aonekane yeye amevaa peke yake, hakuna kama yeye. Hii ni makosa na haijuzu, na sheria imekataza, na ni jambo limeenea baina ya wanawake. Na leo utayasikia fulani amvaa nguo, hakuna kama ile buibui alilolivaa. Na alafu mwingine akiona bado wewe ufahamu, anaweza kukwambia, sio kumwambia mwenzake, wajua hili buibui na nililoa bei gani la kustiri. Mwenzako anunua kitambara, mwambie tayari pale kina mstiri, alhamdulillah, haghadhibikiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kanunue wewe nguo ya shuhra, iwe ni nguo ambao watu kila mmoja inyoshia kidole, waingia chini ya ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Haya ni mambo muhimu sana, ni mambo muhimu sana kwa wanawake kuyafahamu.
wengi katika wanawake hawayajui. Wallahu almusta'an.